Aina ya kwanza ni tunawaita wale wapenda mzuka, au kwa Kiingereza wanasema thrill seekers. Wapenda mzuka ni watu ambao wanafurahia kufanya jambo kwa dakika za mwisho. Yani wanapofanikiwa kufanya kitu dakika za mwisho, wanajisikia ni mafahari, wanajisikia ni heroes kwa kufanya. Hao ndio watu ambao ikifika hata kuandikisha vitambulisho, kupata passport, kuandikisha sijui kufanya mtihani, wenyewe watasubiri mpaka dakika za mwisho, alafu wakifanikiwa wanajisifiaga sana, yani wanajiona kama ni mafahari. Akitaka kwenda benki, anajua tangu asubuhi anataka kwenda benki. Anasubiri karibu benki inataka kufungwa pale. Yani akipenya pale na kupiga na simu kabisa. Ah, wewe unafikiri mimi nashindwaga? Mimi sishindwagi bwana. Mimi nimepita bwana, eh? Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo, hawa ndio zile happy chemicals zinazosema zile sasa. Yeah. Kuna chemicals zinazo kama dopamine, adrenaline, zinaachiliwa. Kwa hiyo mtu ana feel hali fulani ya ufahari. Kwenye kitabu changu nimetoa mfano yule mtu kwenye ndege kwamba alichelewa na akaja kukaa pembeni yangu. Mimi nikamuonea huruma, nikawa nampa pole kwamba pole sana umehangaika, umechelewa mpaka umeitwa jina lako kwenye ndege. Kumbe mwenzako ndio sukari yake. Yeye anafurahia, anasema mimi ndo nilivyo, hata nilikuwa naenda South Africa juzi hapa. Ikawa ni yeye anasikia fahari fulani. Kwa kundi la kwanza ni hao. Sasa hiki kitu kiendelea nacho kinakuwa tabia yako. Ukiajiriwa sasa, utakuwa ripoti ambayo umepewa miezi mitatu kuiandika, utataka uiandike ndani ya usiku mmoja. Ukiwa shuleni, hata kama umepewa miezi miwili ya kuandaa assignment, utaifanya usiku mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho yani umeshakizoea. Watu ndio hata kwenye nyumba za ibada, kanisani kama anataka kwenda, lazima achelewe. Yani yani imeshakuwa ni partner parcel ya maisha yake. Yani wakati unasema kichwa ndio kama imepita. Sasa mimi yako imepitaje? Unajua imepita kwamba kuna watu ambao unajua unaenda kuhubiri wiki ijayo, lakini kila siku unaahirisha tu huandai somo. Sasa Jumamosi kuamkia Jumapili saa 9 alfajiri. Alafu unaenda kuwasumbua watu, mimi sijalala bwana. Kumbe ukweli ni kwamba ulikuwa na muda mzuri kabisa wa kujiandaa. Oh my God. Kwa hiyo hii inatokea watu wengi sana, na imewafanya watu haribu mahusiano, wakose fursa za kibiashara, za kikazi pia. Kwa sababu mara nyingi unapofanya vitu kwa hatua ya mwisho, kuna siku unaweza ukafanikiwa, lakini mara nyingi unavifanya kwa ubora wa hali ya chini. Kwa mara nyingi unaweza ukajikuta ripoti na makosa mengi, au watu wanampaka kukupigia simu na kupressurize, unapata stress ambazo hazina sababu. Kwa kuna kundi la kwanza la watu wa namna hiyo.